Machizi sikushoma nao, tulikutana tu mtani. Dogoni sikucheza nao, lakini ndio machizi ukubwani. Alright, ndani ya nyumba tena baba. Na baba Akam Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Unapata zile flat screen baba zenye kubwa upendao inchi 12 mpaka 60. Bila kusahau basi zile brand new za monitor ni mpe kila siku. Full computer setup bei sawa na bure. Unakaa smart sasa nyumbani hata kazini. Zile tablet pamoja na zile laptop za kisasa pia unapata. The writer za ndani na nje pia zinapatikana. Ni internal disk nazo unapata, mouse, keyboard and computer cable utajipatia kwa wingi. Flash disk, memory card na USB cable nazo unapata kwa wingi. External disk ni kuanzia 1 tera na kuendelea. Computer service repair and maintenance huduma inapatikana. DVD-M to CD-M utajipatia kwa wingi. Sleeve za kuwekea CD ni za kutosha, ndio usipime baba. Huyu pia ni mkali wa action movie, horror movie. Bila kusahau basi zile love story comedy pamoja na Korean drama nazo unazipata kabisa, ambazo zimetafsiriwa na ambazo hazijatafsiriwa. Aina zote yani unapata pale kwa baba Akram, zilizotafsiriwa na madj wote ndani ya HZ. Unaweza kumfollow kupitia ndani ya Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Anaitwa baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Pia huyu mkali anapatikana maeneo kaza wa kaza ndani ya Motown kama Njoro ya Pepsi, Majengo kwa Mtei, Njoro Sokoni, Machindigani pale Bonite, Chekereni Motherland pamoja na Sheba Football All. Pale utatazama mechi zote kali kali. Zawana zinapatikana pale kwenye flat screen ya kueleweka. Huyu ni baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Hakika bahatishi na habari yake ni mpya kabisa ndani ya towni. Wanaitwa baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Tuko naye sambamba. Alright, ndani ya nyumba tena mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuzidi kufuatilia kigongo hichi hapa kinaitwa The Last Warrior. Nami sina budi kukiendeleza kwa speed ya 4G ili kusudi watu wangu wasikose burudani ambao wanastahili kuipata kwa muda kama ambao mimi ninakuwa busy kutengeneza kazi nzuri ambazo zitawapendeza. Basi ni top one selector Singano DJ Mtoto Boka anaendelea kusalia katika mitambo mizito kabisa ya Singano Movie Studio, all the way from machine, nikiwa na baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Hakika tubachishi, habari ni mpya kabisa ndani ya towni, na aluata nikasema mtu amini na uambia. Basi nami niko sambamba na nyie, unaambia kama mizizi na arizi tuzidi kuwachanganya, au sio? Mambo haya asali wa moyo. Baba we wani utanipata kupitia 0742398492. Nimesomeka vyema kabisa na The Last Warrior, tunaamsha popo vilivyo, twende kazi. Tulishia hapa hatimaye basi ni nafasi ya 38. Binti alimwambia ninakupenda ndo sababu na kungangania. Hamna mtu mwingine ambaye atanipatia furaha ambayo ninaipata kutoka kwako. Kwanza kukuona tu ni faraja. Ye ukiniwaka kangu si ndo itakuwa ni balaa. Kwa hiyo naomba unikubalie tuishi pamoja. Talam Shifu anamwambia sikiliza. Wewe ni mke wa mtu, nitakoaje? Anambia mimi kama ni ndoa itavunjika tu, niko tayari kuivunja. Siwezi ngakaa na mtu nisiyempenda bana. Mimi nakupenda wewe. Mbona unataka kunielewa? Wewe umeomba faraja. Sikubali penzi langu la dhati kwako. Talam alimkumbatia binti lakini akamwambia bana, mimi ni ngumu sana kukubalia. Binti akamsukuma akamwambia inashindikanaje? Ina maana kwamba uko tayari kunipoteza mimi kwa kuwa hutaki kunipenda? Binti akamwambia basi maamuzi yangu yatakuwa ni tofauti na utategemea. Anaambia nini hasa unataka kufanya binti? Kumbuka kwamba ushaolewa. Binti anamhitaji mtaalamu, yaani kwa udi na uvumba.
mzee. Binti alipiga magoti maskini ya Mungu. Ukisikia jamani mapenzi yana nitatiza kulala silali. Hao wana taarabu walishaimbaga baba. Binti amepiga magoti anamwomba mtaalamu kwamba wawe pamoja. Lakini mtaalamu anamwambia bana, mimi na wewe as a brother as a sister. Yaani ni kama dada na kaka. Mtaalamu akataka kuondoka, binti akamwambia subiri. Kwa kuwa umekataa kunikubalia ombi langu, bora mimi nife. Acha ujinga. Binti anataka kujichinja eti. Anaambia kama utanikubali, mimi sitakuwa na budi ya kuendelea kuishi. Bora nife tu, niondoke katika hii dunia. Kweli maaba ni uwe ni garagaze, ni tabu. Mtaalamu akashindwa sasa, yeye mwenyewe anampenda binti lakini sasa kashaolewa mke wa mtu. Mtaalamu ilibidi apige magoti kumwomba binti asifanye kitu kama hichi. Tamba usifanye mambo kama hayo tafadhali. Tafadhali achana na habari hiyo ya kutaka kuondosha nafsi yako. Aisee, mtaalamu alilia sana. Binti akaona bora atupe kisu. Asa binti anamgusa mtaalamu taratibu. Lakini ndio hivyo, mtaalamu anasimamia haki. Huyu ni mke wa mtu, hawezi kujichanganya naye akajiona kwamba ni mjanja wa mtaa. Maskini ya Mungu, mtaalamu alilia sana Shifo. Ndio hivyo tena, binti amependa ameoza. Anaambia Shifo, hamna mwanaume ambaye nampenda duniani kama wewe. Nadhani wewe ni ajili yangu tu. Yaani na wewe umetokea katika maisha yangu kama bahati yangu. Kwa hiyo ni bahati yangu, siwezi nikaiacha ikaondoka na watu wengine. Maskini ya Mungu, unaona mambo ya mapenzi hayo? Ni kizaza. Binti analia ise. Jamani, niko hapa Singano DJ, asiusilie mtoto wa kike. Sasa unipigie tu simu, yani mimi hapo China nafika saa yote. Tumia tu visa ni chapu boda tu boda na toboa na kuja huko kwenu ese. Lakini mambo kama haya yani. Sema ni mke wa mtu asiye samani, sitaweza kuja. Mimi yenyewe nina heshima kama mtaalamu hapo. Shifo. Kisasa. Mapenzi hayo. Hata na hivyo, mtaalamu anapendwa na mabinti wengi, hata alikaa alikuwepo. Basi tukaacha usiku ukapita, hatimaye asubuhi na mapema. Lakini ndio hivyo, binti ameshamwambia ukweli mtaalamu kiasi gani anampenda na yuko hata tayari kupoteza maisha yake. Mtaalamu kitu alichoamua kufanya, Asha, aliwaambia ushasikiliza. Najua yale yote ambayo yako katika kifua chako na ambayo unafikiria. Nilikuwa naomba binti apelekwe kule ndani ya kijiji cha kina mzee mzima, kina babake na oya. Kwa hiyo binti natakiwa ahame hapa ikambi ili kusudi mtaalamu asiwe naye karibu. Lakini ndio hivyo, yote ni kwa ajili ya mapenzi. Mtaalamu hataki kukaa karibu na binti, hataki kuharibu ndoa za watu. Aise, mambo hayo umeona wewe? Se kunja ngumi kwa ghadhabu, lakini afanyaje, kashaolewa binti, hawezi akavuruga ndoa za watu. Haya, huko kwa kina binti ambaye ni oya kwa mzee mzima Odiang, binti alikuja ma na wakaulizwa wamefuata nini. Binti anasema kwamba nimeagizwa niji hapa. Najo ba, ambaye umeagizwa uje hapa iliweje? Ukumbuka mzee Odiang ni mbinafsi. Na nini hasa ambacho kimekufanya ukaagizwa hapa? Ambaye nimeagizwa tu niishi hapa kwa muda. Kamo tama ina maana kwa maona kijiji chenu. Aambia kumbuka na matatizo. Lakini wataka kutoa amri ya kuwakamata. Binti ambaye ni waya akasema hapana. Na wakamataji watu wamekuja kwa wema. Aambia sasa nini ambacho kimewarudisha hapa? Nyie kwanza mnasadikika ni watu wa korofi. Na ni watu ambao mmeanzisha vita kati baina yenu na wanajeshi. Aambia achilia mambo ya mbali ya vita. Nimekuja hapa kwa kujili kuhitaji hifadhi na pia nimeagizwa nije na hichi kidani. Nadhani utakuwa unakitambua. Dago.
Huo ni utambulisho mtaalamu Shifo. Kwa hiyo binti kaja na hicho kama kitambulisho cha yeye kuja kufikia hapa apate hifadhi ya muda. Nila hapo kujashika. Anambia najua mimi ninashangaa kitu kimoja. Kwa nini mpaka umefikia kupewa utambulisho wa familia ya watu? Ya maana kwamba wewe kuna kitu baina yenu. Na sio bure ukaja na hicho kidani mpaka hapa. Awazie na wakina Oshikwan, mzee Shila pamoja na mtaalamu mzee mzima Chang Long, na wana discussi kwamba mambo kwa sasa yanapoelekea nelekea pabaya. Kusema kweli maisha yetu yameshaanza kuwa ya msituni. Na hatujui tutakuwa gorilla au inawezekana tukawa ni wapiganaji wa gorilla wakati mwingine baadaye katika maisha yetu. Ambia lakini sijui hata niseme nini. Lakini kwa ufupi tu, maisha kweli yamebadilika, hayakuwa kama hivi hapo awali. Ambia lakini natakiwa tujue kipi cha kufanya. Unajua wakati wote mambo yanaharibika. Kwa hiyo inatupasa sisi wenyewe tujiandae, tuhakikishe kwamba tunaandaa wetu wetu kwa ajili ya tatizo ambalo litatokea, wawe tayari kukabiliana nalo. Haya, binti kakishatoa utambulisho. Mzee Odianga anasisitiziwa kwamba kubali basi binti aishi hapa. Lakini anasema binti anaweza akawa ameletwa kama mpelelezi. Lakini hatimaye anasema nitakubali. Takubali aishi hapa, ina tabu. Lakini inatakiwa afuate sheria zetu na aziheshimu. Kwa kuwa sisi ni watu hatari sana katika kuadhibu mtu pindi anapovuka mipaka. Kwa hiyo atazingatia yale ambayo yanapatikana hapa, na atazingatia sheria ambayo inatuzunguka sisi kama jamii hapa. Kutokana kwamba umekuja na hichi kidani cha thamani sana, mimi ninajua umuhimu wake. Kwa hiyo siwezi nikakukataa wala nikakufukuza. Takukubalia uishi hapa, lakini kwa sheria ambazo tumeziweka. Na anatakiwa uwe makini mno kuzingatia mkataba ambao tunaingia kati yangu mimi na wewe. Ni mkataba wa hifadhi na sio kitu kingine. Kwa hiyo ukae ukijua umekaa hapa kwa ajili ya hifadhi. Sawa. Na awe makini mno. Na watu wote mkubalieni akae hapa kwa hifadhi. Haya, watu wote wakatoa heshima, sasa wamemkubalia kwa ajili ya hifadhi. Huku akina Shifu nao bado wanajipanga, unajua? Vita saa yote inaweza ikanuka hapa. Hasa ni katika harakati za kuhakikisha kwamba watu wanakaa katika mazingira ambayo ni salama kabla hajakutana nacho. Mtaalamu anasema kwamba amemtuma binti kule kwa mzee mzima Odiang. Amemtuma kwa yule mpuzi. Yule mpuzi ambaye anaingia makubaliano afu anakuwa mkatili mkatili. Yule anajua alitupuuza sana hapo awali. Amia ni kweli, yule mzee afai. Ana tabia chafu mno. Lakini ghafla Binvu binti anarudi. Binti anasema kwamba nimerudi kwa sababu maalum. Kule hifadhi ina masharti magumu mno. Ni kweli hifadhi ya kule ina masharti magumu. Binti alifikia uamuzi wa kurudi. Hakuwa na kingine cha kufanya. Lakini sasa Shifo hataki kabisa kusikia binti yuko karibu yake. Ambia kwa hiyo kilichotokea nini? Ambia tumekataliwa. Ambia kwa nini sasa mnakataliwa? Ambia Shifo, kwani kuna tatizo gani? Sio lazima akakae kule. Ambia mimi najua kwa nini nilimtuma kule. Ende ikawa katokea matatizo makubwa ambayo tukashindwa kuyazuia. Kwa hiyo lazima tuzuie baadhi ya matatizo ambayo tunayaweza. Na sio tuache mpaka yatokee ndio tutafute solution. Au suluhu. Haya. Unajua siku zote kila sehemu inakuwa una taratibu wake. Sasa nyakati za usiku wanasonga, wanaama eneo lile ambalo likuwepo ili kusudi wapate eneo safi kwa ajili ya kuishi. Lakini pia kunaonekana kuna watu wanaongezeka na silaha msituni. Ina maana kwamba kuna vita inakuja, tena vita ya hatari. Habari bado zinazidi kuongezeka. General wakati huo anakuja. Ambia amefikia wapi katika jiografia ya vita. Ambia mzee, kwa sasa jiografia inavyoonyesha ni nzuri. Ambia natakiwa usijisumbue bana, wewe ni mgonjwa.
沈副官和鲍叔从现在开始。Na itakiwa ingie katika matatizo kabisa. Wakina shemfu kwa atafanya hii kazi. 请冉队长训示。Amen taitumikia hii kazi vyema. Ambia hata na mimi pia. Haya. Kuna kazi hapo mbele yao wanajeshi. Na lengo lao ni kudhibiti waasi. Sure. 我们分析。Basi makamanda wote natakiwa waingie katika kusoma ye. Ramani waweze kuielewa. Ili kusudi wasije wakajikuta wanaingia katika sehemu wakashambuliana wao kwa wao. Ah, dui. 抢占。Na hii ramani imeandikwa kwa mfumo wa latitude na longitude. 监视。Na pia kuna ramani fulani hivi kama unakumbuka katika mambo ya jiografia. Jumbe. Ilikuwa inazungumzia mambo kama haya kuhusiana na muinuko, sijui mabonde. Kwa hiyo ramani namna hii sio mara ya kwanza mimi kuona. Hii ni kama ni mara nyingi sana naiona wakati huu. Amehakikisheni kwamba vijana wanazunguka katika eneo hili barabara. Changli. Na hamna mtu ambaye anakimbia. Yote ambaye anasadikika ni mwasi. Ni mtu ambaye anahitajika kukamatwa. Na hahitajiki kuondoka. Sawa. Ile tutazingatia. Ambia basi inatupasa kuwa makini na kazi hii. Ili kusudi tuwakamati watu wabaya. Nani ya palengulwa? Kuna watu wabaya mno, lazima pia tupazunguke. Aisadikiki kwamba iti kuna watu wema tu. Kuna watu wabaya nani ya palengulwa. Kwa hiyo mtaalamu ametoa oda hadi ndani ya palengulwa kuna tatizo. Lazima wazunguke hata kijiji kwa ajili ya kuwanasa waasi. Wanasema hata raia nao wameshakuwa na tabia za kiasi. Kwa hiyo watapigana na waasi mpaka mwisho. Ambia usimwonee huruma mwasi yote unayemwona, hata kama ni mtoto, ili mradi ameshika silaha hata kushambulia katika upande wowote katika ramani ambayo unaitazama, hakikisha unamshambulia. Yes sir. Saluti watu wakaanguka. Sasa watu wanaingia mzigoni. Ni shida shidani. He baba we. De. Baba. Ninge shoro. Nadhani sasa ni wakati umefika. Ni xiaozi xing a. Dan duiyu fangyu zhongdian de pandu. Ambe na yua yote tunafanya kwa ajili ya mustakabali wa taifa jiwe. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawakamata waasi wote ambao wamekuwa ni tatizo, na ambaye ananyosha silaha kwetu huyo ni mwasi ambaye hahitajiki kuachwa hai. Kwa hiyo cha muhimu inasadikika kwamba wapatikane wale watu ambao wanashukiwa kwamba ni waasi. Ambia sawa mzee, hilo nitalifanyia kazi vyema. Ambia basi mimi nahitaji kazi itendeke. Hakikisha unaongoza watu wako vyema katika uwanja huu wa mapambano, sababu uwanja wa mapambano una ndugu. Sure. Sawa. Tafanya hivyo vyema kabisa baba. Na nahakika kwamba sitakuangusha. Na nakuahidi pia sitakuangusha katika hili. Haya. Mheshimiwa, nataka kazi itendeke vyema. Haya, watu wa radio call nao wanatoa taarifa. Mheshimiwa, ndani ya palangu unasadikika kuna watu wanahama. Taarifa nilizozipata, kuna watu wanahama na kuna watu wako msituni na silaha. Kwa hiyo sasa wamejipanga, wako tayari kupigana na serikali. Haina tabu kama wameamua kushika silaha kwa ajili ya kupambana nasi, nasi tutakuwa tayari kupambana nao. Hakikisha haya mambo yanashughulikiwa vyema. Kweli kuna vijana wako msituni na silaha. Hawa hapa, hawa ni watu wengine kabisa, wako msituni na silaha, wamejificha huku na silaha zao. Tazama mambo hayo. Wakati unao wakina Shifu wanaama, wanaelekea upande mwingine salama. Shifu alifika hapa akashikwa na machale, akamwambia tuzimeni hivi vijinga vya moto chapu. Hatimaye ilibidi wavizime nyakati za usiku usiku baba. Wakati huo kuna kamba la mwezi. Haya, wataalamu wanasogea mbele mbele yao, chuma zikaanza. Sasa ni vita kati ya askari jeshi na raia, na wengine hapa ni waasi. Sasa sijui ni waasi wa DRC
Sijajua bado hajatuambia. Ngoja tutaona. Fiyu ndama. Taarifa zinazoingia kwamba kuna mashambulizi yamepatikana upande fulani wa ramani ambao wanaitumia katika vita. Mheshimiwa, kuna tabu huku. Raia wako wengi na silaha. Ambia piganeni mpaka mwisho. Ambia na nguvu ikaongezwe upande wa pili. Bidi apige simu kikosi cha pili. Ambia Windang, hakikisha unaenda upande wa pili. Katikati ya msitu kuna tatizo. Kuna vijana kule wamezidiwa nguvu. Haraka haraka mfike. Hakikisha unafika kwa wakati. Wenzako wanahitaji msaada. Sawa sawa mheshimiwa. Tafanya hivyo. Usijue kaniangusha. Fanya kazi vyema. Huyo ni Windang alipigiwa. Kizaza. Huku ni vita vita baba. Sasa, alafu ni vita open space. Yaani ile ana kwa ana. Ukisimama unamwambia tripu kikoto tripu mchanga, alafu tuende sambamba. Tukimpiga mguu na kupiga jino. Hicho ni kizaza. Si tu sipo bao yichuan. Shaoye, yao biao ba jidong de diao ying diao shangqu. Fangzhu ximian. Haya. Watu wanatoa ushauri kwamba hapa tuwazunguke hao watu tuweke kati. Ambia ni ngumu kuwazunguka watu wenye silaha. Alafu itakuwa wamejipanga. Hawa ni kupigana nao mpaka wakubali kurudi nyuma au kujisalimisha. Haya. Na hawa kina Shifu wameingia katika mashambulizi. Pigana na askari jeshi. Sasa, lakini wanapepetwaje raia? Ni kizaza. Sasa, wana mashine gani kubwa hichi? Hii inaitwa civil war, yani vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa, ni kizaza. Eneo linatakiwa lisafishwe hilo mpaka waasi warudi upande wa nyuma. Ambia nadhani sasa ndo wakati umefika wa kufanya marekebisho ya yale ambayo yameharibika. Taarifa zinaongezeka. Taarifa zinaongezeka kutoka katika uwanja wa vita. Kumbuka watumia radio communication, kwa hiyo taarifa zinakuja tu. Ambia nadhani ni wakati pekee wa kupeleka makombora pia. Watumia yale makombora kwa ajili ya kuwadhibiti hao waasi itapendeza. Yale makombora ni makano sababu ni shida. Hao mabomu sio ya kitoto. Mtaalamu sasa anataka kutoa oda. Alimpigia mtaalamu aitwa Jing Yang. Ambia ndio mheshimiwa. Hakikisha mnatuma makombora. Ambia sikilizeni, tulizeni kwanza. Tulizeni mashambulizi. Baada ya kutuliza mashambulizi makombora yakaanza. Wataalamu hapa wawili kama unawakumbuka, hawa ni wale wanajeshi wale. Hawa ni wanajeshi ambao wanasadikika ni wanajeshi waasi. Na wanasadikika wako katika eneo hili la vita. Bado vita ni kubwa na ndo vita imeanza. Kati ya raia pamoja na waasi, wote wanakabiliana na jeshi. Sijui itakuwaje baba, hili ni sehemu nzuri kabisa. Sehemu ya 38. 39 kuendelea zinafuata. Mimi niseme kwa sasa sina la ziada, niko na baba Akram ndani ya nyumba. Anaitwa baba Akram Technology ni Movie Fan Bank ni Moshi Kilimanjaro. Hapo unakuwa umenipata vyema kabisa, niko na baba Akram ndani ya nyumba. Hakuna ambacho kimeharibika. Yeah, we are together. Together is one. Mimi nasema bye bye. Tukutane katika episode zinazofuata ndani ya The Last Warrior. 38 inaishia hapa. Bye bye.